Dumila ni miongoni mwa kata za wilaya ya Kilosa katika mkoa wa Morogoro nchini Tanzania. Asili ya wakazi wa mji huu ni Wakaguru. Ingawa kuna makabila mbalimbali yanayojihusisha na shughuli za kiuchumi kama vile kilimo na ufugaji, Dumila ipo katika barabara kuu ya kutoka Morogoro kwenda Dodoma na mikoa mingine ya kaskazini magharibi ya Tanzania. Wakazi wa Dumila na vijiji vinavyozunguka kijiji hiki hujihusisha na kilimo cha mpunga, mahindi, ufuta, matunda na mboga mboga. Vile vile hujishughulisha na biashara nyingine ndogo ndogo za kiujasiriamali, ikiwa ni katika jitihada za kujiongezea kipato. Kata ya Dumila na kata jirani ya Dakawa ni miongoni mwa kata zinazopata fursa ya kuwa na vijiji kadhaa kuunganishwa na umeme wa gridi ya taifa katika mpango wa kusambaza umeme vijijini unaosimamiwa na wakala wa nishati vijijini REA katika miaka ya hivi karibuni. Takribani 35% ya kata zote na maeneo ya biashara yameunganishwa na umeme, ambapo imewezesha kuleta mabadiliko chanya katika uzalishaji na kuongeza kipato kwa wakazi wa kata hizo. Pamoja na idadi kubwa ya watu wanaounganishwa na umeme na kuongezeka kwa matumizi katika uzalishaji mali na kutoa huduma tangu wakala wa nishati vijijini REA waanze usambazaji wa umeme vijijini, bado kiwango hicho ni kidogo ukilinganisha na fursa za shughuli za kuongeza uzalishaji na kiuchumi zilizopo. Katika kuliona hili, shirika la Energy for Impact kwa kushirikiana na REA lilianza kuwapa mafunzo na ushauri wananchi wa vijiji hivi kupitia semina kwa wajasiriamali wadogo, ili waweze kutambua fursa ya kibiashara na huduma ambazo zinaweza kuwezeshwa kwa matumizi sahihi ya nishati ya umeme. Mimi kwanza kwenye makuzi yangu nilikuwa sina idea ya kwenda kulima shamba. Ni mvivu wa kwenda kulima shamba. Na ndio maana wazo likanijia kwenda kujifunza ufundi. Na kiukweli ufundi umenisaidia kwa sababu shamba siendi, lakini maisha yanakwenda. Mwanzoni nilikuwa naweza kutengeneza madirisha mawili au mlango mmoja tu. Nikawa nimechoka kwa sababu utendaji ni mgumu. Lakini kwa sasa hivi naweza nikatengeneza hata madirisha manne kwa siku moja. Hata na milango miwili kwa siku moja. Shirika la Energy for Impact lilituelimisha kutumia vifaa vya kisasa. Na nilipoanza kuvitumia vifaa vya kisasa, vimenisababishia nifanye kazi kwa haraka. Kwa muda mwafaka, mteja nikimwambia bwana kazi yako inaisha muda fulani, na muda ule kweli unakuwa kazi nishafanya imeshaisha. Kwanza Energy for Impact ilishauri kama biashara yako inakuwa, inabidi uongeze biashara nyingine ili kuongeza kipato. Na ni kweli nimeanzisha biashara ya vinywaji, na kupitia Energy for Impact na utumia meme vizuri na kuhamisha mtaji mwingine kupeleka sehemu nyingine, na biashara yangu imekaa vizuri, iko vizuri tu. Kwanza mimi nawashauri wajasiriamali ambao hawatumii nishati ya umeme wajitahidi kuutumia umeme vizuri kama watakuwa nao. Kama hawako nao, basi waishauri serikali wawafikishie. Na kiukweli nishati ya umeme inasaidia, na kama makampuni au mashirika yatakuja kama Energy for Impact kuja kuwashauri na kuwawezesha, wataweza kama mimi. Lengo ya biashara, nilipata mtaji kutoka kwa mume wangu baada ya kustaafu. Akanambia tu, nataka kufanya nini mke wangu? Nikamwambia mimi nataka niendelee na kazi yangu hii ya ushonaji. Energy for Impact walikuja vijana wakiwa wanapita wanatembelea wajasiriamali. Wakaja hapa wakazungumza na sisi kwa habari ya umuhimu wa kutumia hii umeme. Baadaye wakaja kufanya semina, nikaenda. Nikapenda mafundisho yao. Nikaona kumbe ni kweli. Kabla ya semina, umeme mimi nilikuwa natumia tu kwa matumizi ya kawaida
kama kila mtu anaweza kufanyaje kutumia. Lakini baada ya kupata seminar yamenitoa hatua nyingine. Unapokuwa unashona bila kutumia umeme, utendaji unakuwa mgumu. Yaani kufanya kazi kwa haraka tofauti na ukitumia umeme. Kwa siku unaweza kudaliza hata shuka tatu. Lakini kabla ya hapo unatumia yani shuka moja unadalizi kwa siku hata wiki. Shirika hili la Energy for Impact walitupatia seminar. Seminar ile ilikuwa inatufundisha kwanza matumizi ya umeme. Halafu pili tumepata faida kulingana na mafundisho ya ujasiriamali. Ile seminar ilitusaidia sana ni jinsi gani ya kutumia umeme mkiwa wengi. Mkiwa wengi ina maana inatakiwa kuwe na vile vimita vya control umeme ili kila mtu kwanza ajue matumizi yake ya umeme kwa kushirikiana kwa mita moja, lakini hapo kunakuwa na mita ndogo ndogo ambazo kila mtu anapata matumizi yake. Mwanzo kabisa wakati tuko na mashine moja tulikuwa tunaweza tukahudumia wateja wasiopungua kama 6 au 7. Lakini sasa hivi kama umeme uko vizuri unaweza kaja hata wateja 20 wote wakapata huduma. Biashara hii imenisaidia sana tu. Imeboresha maisha yangu kiasi kikubwa. Nina kibanda cha kupumzika kijumba cha kwangu. Watoto wanaenda shule. Na mambo mengine yanaenda vile. Watu wanaopata umeme sasa hivi, kwanza nawashauri wajitahidi sana kuwa na hawa jamaa wa Energy for Impact. Kwanza semina zao zinapanua ufahamu wa matumizi ya umeme pia na ujasiriamali. Niliona kwamba nianze huu mradi wa maji baada ya kuona kwamba tunatoka hapa tulipo kufuata maji kilomita nyingi. Kwa hiyo nikaona bora tu nianzishe mradi huu wa maji, ndio nikaamua kuchukua hatua ya kuchimba kisima na kuanza kuuza maji. Kwa kweli wenzangu ambao bado hawajahudhuria semina ya Energy for Impact, ningewashauri wanaposikia kuna semina, tangazo lolote la semina, wao wanahudhuria. Semina ya Energy for Impact inasaidia sana. Uweza kubajeti pesa ndani kwa ajili ya matumizi ya watoto shule na mahitaji yangu mimi kama familia na matumizi mengine ya emergency. Kipato kipindi sijaanza kutumia umeme ilikuwa ni kidogo kwa kweli. Alafu vile vile hata changamoto ilikuwa ni ndogo. Lakini nilipoanza kutumia vifaa vya umeme mafanikio ni makubwa na kipato ni kikubwa kwa sababu mashine ya mpunga ina faida kama 4. Kwanza moja, ninapokoboa kwenye wateja nao wakobolea napata faida ya kuuza mchele. Pili, mashine ninapokoboa kule nyuma kuna pumba zinatoka. Zile pumba mimi nauzia wale wanaofuga kuku, wanafuga nguruwe, wanaofuga ng'ombe, pia makapi na wauzia wanaofyatua tofali, wanaenda kuchomea tofali. Kwa hiyo kipato kinazidi kuongezeka tofauti ya kipindi cha nyuma kabla sijaanza kutumia vifaa vya umeme. Kwa kupata mimi umeme, baada ya kuja umeme nimefaidika kwamba kazi kwanza napata, naweza kufanya kazi bila kusuasua. Nachomea magrili, madirisha pamoja na mageti pia. Kabla sijaunga na Energy for Impact ambayo nilikuwa naunga madirisha kwa siku mawili au matatu, lakini toka nipate kampuni ya Energy for Impact naweza kurudisha chunga madirisha matano kwa siku au 6 na kutegemea wateja wanavyokuja. Wazo la kwanza ile biashara yangu nilikuwa ninauza duka, nilikuwa na biashara ya duka. Baadaye nikaona kule kwenye ninakouza duka kwanza na kodi frame. Pili, yani nakuwa sina muda ambapo wa kusema labda niko nyumbani. Nikabidi nifunge ile duka, nikafikiria biashara ya kufanya, nikawaza nikabidi nifungue biashara ya deka. Faida nilizopata, cha kwanza nampeleka watoto wangu shule za kulipia za private. Pili, nimechimba kisima cha kudridi ambacho kisima hicho thamani yake kama milioni 7. Na iko kisima pia nakifanyia biashara na kuwa nauza maji
na mimi mwenye pia ananisaidia kutumia nyumbani. Umeme naika kwa kiasi cha shilingi 5000 kila siku. Umeme huu ambao natumia nyumbani na hapa Bekazi. Mwanzo wakati na sijapata mafunzo, tulikuwa tunaendesha mambo yetu katika misingi fulani tu ambayo hasina kuwa na elimu. Lakini unapopata nafasi ya kuelimishwa jambo na ukaanza kulifanyia kazi vile inavyotakikana, ndio unajua kwamba kitu gani unachofanya. Kwa hiyo kwa upande wa Interfor Energy kwetu sisi, naweza kusema kwamba wametupa changamoto ya kusimamia au kuendesha shughuli zetu kwa njia sahihi na usalama zaidi. Shughuli zangu hapa kama hizi ambazo za kujaza upepo kwenye magari. Hili wazo nilipata baada ya kuona sasa kazi niliyokuwa nafanya mwanzo ya kushona cherehani tupo wengi. Ndio nikapata wazo ambalo sasa kubadilisha mwelekeo huu ambao wa kutafuta hii mashine kwa kujiendeleza tena zaidi. Kwa kweli semina ambayo imenipa tu mwelekeo ambao wanani wa utunzaji kumbukumbu kama hivi. Tulikuwa tunafanya tu hii kazi bila kuiangalia ile kumbukumbu nimepata shilingi ngapi kwa mwezi au kwa mwaka. Naona mimi nilikuwa naenda tu kama kawaida. Najishughulisha na kazi ya ushonaji nguo za kike na za kiume. Na ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Changamoto nilizokuwa nazipata mwanzo kabla ya shirika kulifahamu, nilikuwa kwanza sielewi jinsi ya utunzaji wa fedha. Lakini baada ya kujifunza nimejua jinsi ya kutunza fedha na mpaka sasa najua pesa yangu na jinsi ya kuganisha mapato na matumizi. Na washauri kina dada, kina mama walioko nyumbani na ambao bado hawajaingia kwenye ujasiriamali na ambao tayari wapo kwenye ujasiriamali, wajitahidi tu kujituma na kazi na wale wasiogope. Mwisho wa siku wataweza. Wazo la biashara nililipata tu baada ya mimi kuona sina shughuli za kufanya baada ya kuwa nimepata stroke. Nilipopata nafuu nikapata ushauri kwa daktari wangu. Kananiambia, mzee, wewe hivi sasa umeshapona lakini unatakiwa ufanye mazoezi. Akawaniuliza kwamba unafanya shughuli gani? Nikamwambia mimi sina shughuli zangu. Sina shughuli zote isipokuwa ni kukaa tu. Watu wananipatia riziki na mimi nimeshajiandaa na kilimo nini wanaletea, napata mahitaji yangu kwa kupitia watoto. Kanaambia sasa wewe huwezi, sio haifai kukaa, inatakiwa usimame. Ndipo nilipoamua kwanza kufikiria jinsi ya kufanya. Nikaamua kuanzisha kazi hii ya kupiga matofali. Toka walipokuja wa vijana wamenisaidia kitu kikubwa sana. Kwani kwanza nilikuwa nafanya kazi hovyo hovyo, tuseme hovyo hovyo. Nilikuwa saa tutunzi mahesabu, siwezi kujua nimefanya kazi mwezi huu nimetumia mifuko mingapi, nimetumia mchanga kiasi gani. Lakini sasa ninajua kwamba naweza kutumia lori 10 kwa mwezi au lori 15 kwa mwezi. Naweza kutumia umeme shilingi 100,000 kwa mwezi. Tumekuwa Dumila tangu mwaka jana 2017 mwezi wa 6 na tumeweza kuwasaidia wajasiriamali mbalimbali katika hatua ambazo tunapitia kama shirika na kama mtaalamu. Kwanza tunakuja kuainisha eneo la mradi na kulitembelea eneo la mradi na kuchukua zile taarifa za msingi kulitambua eneo la mradi, kujua wakazi wanaopatikana katika sehemu husika, kujua idadi ya kaya zinazopatikana sehemu husika, na pia kujua changamoto zinazopatikana katika yale mazingira na fursa ambazo tunaweza tukawajengea wajasiriamali wakafikiri tofauti na wakafanya biashara tofauti kwa kiwango cha tofauti kama walivyokuwa wanafikiria. Kwa wajasiriamali tumeweza kuwapa mafunzo mbalimbali. Kwanza tumeweza kumfundisha mjasiriamali kutunza kumbukumbu. Wajasiriamali wengi walikuwa wanaendesha biashara zao bila kutunza kumbukumbu. Pili, tumeweza kuwasaidia wajasiriamali kuweza kuainisha gharama pamoja na matumizi. Tatu, tumeweza kuwasaidia wajasiriamali kuainisha masoko bora na masoko sahihi ya kuweza kuuza bidhaa zao. Nne, tumewafundisha wajasiriamali kuongeza thamani kwenye zile biashara ambazo zinatumia biashara za uzalishaji. Mbali na taasisi ya Energy for Impact kutoa mchango mkubwa kielimu juu ya matumizi yenye tija ya nishati ya umeme, pia imekuwa mstari wa mbele kuwaweka karibu wajasiriamali na taasisi mbalimbali za uwekezaji.
Katika biashara 52 tunazofanya nazo katika sehemu ya Dumila na Dakawa, tumeweza kufanikiwa kutoa mikopo kwa wajasiriamali 12. Wajasiriamali hao wamepata mikopo katika taasisi tofauti. Kimsingi ni kwamba shirika la SIDO hasa limejikita katika kuhakikisha kwamba tunaboresha na kuendeleza viwanda vijijini, kwa maana ya rural industrialization. Na tumekuwa na mfuko rasmi wa MEDIFU ambayo ni National Entrepreneurship Development Facility, ambayo ilianzishwa hasa kwa ajili ya rural industrialization. Kwa hiyo tunasaidia wajasiriamali wa vijijini kwanza kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo wa kuweza kuendesha biashara zao na pengine kuanzisha viwanda, kama ilivyo sera ya Tanzania kwa sasa, kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo kuwasaidia wajasiriamali kuanzisha viwanda kwa namna tofauti tofauti. Cha kwanza ni kwamba tunatoa ushauri kwa hao watu namna ya kuweza kupata fedha, kwa maana ya mikopo sasa, kupitia SIDO au nje ya SIDO. Kwa hiyo kama ni ndani ya SIDO, kwa maana ya maeneo mengi ya vijijini, tunaweza kuwasaidia wale wajasiriamali ambao tunaona kabisa hawana uwezo wa kwenda kufika benki, hasa wale ambao hawana dhamana za kutosheleza au ambazo zinaweza kukopesha kama na mabenki. Majukumu yangu ya kazi kwa SIDO ni kuhakikisha wajasiriamali wanajitambua, wajasiriamali wanapata uelewa, wajasiriamali wana viwanda wadogo wadogo, wanakuwa incubated, wanatamiwa, wenye mawazo ya biashara tunawatamia. Lakini tunahakikisha tunawafanyia health check. Hata kwenye biashara, kuna biashara wakati mwingine inasema inapata ugonjwa, haikui, haiendelei, inakuwa imesta. Kwa hiyo tunahakikisha tunawatembelea, tunawashauri, kwa hiyo tunawapatia ushauri. Lakini tunahakikisha kwamba wajasiriamali au wanaviwanda wanapata masoko. Sehemu gani watauza? Sehemu gani watapata vifungashio? Sehemu gani wataprint, watatengeneza marketing tools zao, watazipatia wapi? Faida ya mtu anayetumia umeme ukilinganisha na yule anayotumia mashine au engine ya diesel, moja hapo ni kitu kama noise pollution ambayo unaikuta kwenye diesel engine inakuwa hakuna. Mashine, yani ukifunga mashine, kuna uwezekano hata mtu wa nje asijue kwamba ndani kuna mashine. Kitu kingine, tunapaswa tuzalishe bidhaa ambazo hazijachafuka, aidha kwa hewa au kwa kitu kingine. Lakini pale unapokuwa na diesel engine, unakuta labda diesel engine inatoa moshi nje, umeunganisha bomba ambalo linatoa moshi mpaka nje. Sasa ule moshi inategemea upepo siku hiyo ukoje. Unaweza kukaa nje kuna upepo ambao unarudisha hewa chafu ndani. Sasa mwisho wa siku unaweza ukapata product ambayo labda inatoa harufu, unga ambao labda unanukia mafuta, unanukia moshi. Baada ya kupata mafanikio makubwa katika vijiji vya Dumila na Dakawa, shirika la Energy for Impact kwa kushirikiana na wakala wa nishati vijijini REA sasa limeanza kusambaza huduma kama hizi katika vijiji vya mikoa ya Tanga na Pwani kupitia mradi wake wa kuongeza matumizi ya umeme vijijini, Rural Electrification Densification Program, katika kipindi cha mwaka 2018. Katika mradi huu tunafanya kazi katika mikoa miwili ambapo kuna vijiji 74 vinavyopelekewa umeme. Vijiji hivi ni katika mikoa ya Tanga pamoja na Pwani. Malengo ya mradi huu ni kuwawezesha wananchi ambao wanapelekewa umeme kuweza kuona umeme kama fursa ya kuanzisha shughuli mbalimbali za kujipatia maendeleo na kujiongezea kipato. Rai yetu kwa wananchi ni kwamba tuweze kuitumia fursa hii ya kuwa na umeme kwa kufanya nao kazi zaidi na kupata faida zaidi ya kuwa na mwangaza bora kwenye nyumba zao. Na tunaongelea uwezekano wa kuanzisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na za uzalishaji ambazo zinaweza zikaendeshwa na umeme. Kwa mfano, biashara kama kuchaji simu, biashara kama kuwa na sehemu ya maonesho ya television pamoja na video, au biashara ya rahisi kama kuuza vinywaji baridi. Ni biashara ambazo zinahitaji mtaji wa kawaida na zinahitaji elimu ya tofauti sana katika kuziendesha. Wananchi katika mikoa ya Tanga na Pwani, kama ilivyo kwa wenzao wa Dumila na Dakawa, wanaweza kunufaika zaidi na umeme ambao
umeunganishwa katika maeneo yao kama wataweza kutumia kuboresha na kuanzisha shughuli mbalimbali za kiuchumi kulingana na fursa zilizopo kwenye maeneo yao.